matatizo yenu ya ardhi tutayatatua. Na governor wenu na viongozi wenu tayari wako na appointment na waziri wangu wa mambo ya mashamba. Na mwenyewe atakuja hapa. Na title deed mtapata. Na ile shida tuko nayo pale kwa Portland tutatatua. Tutahakikisha kwamba hakuna mtu anatoka hapa akiwa amekasirika. Tunataka tukubaliane vile hiyo kazi itafanyika kwa taratibu na kwa heshima. Tunaelewana? Hapa mimi nataka tuko na mpango ya kujenga nyumba 1040, 40,000 housing units. Na hiyo kazi yote itafanywa na hawa vijana wenu. Tunaelewana namna hiyo? Na vile governor ameuliza wale watu wote wa jua kali hapa, milango, madirisha, hinges, nini, nyinyi ndio mtatengeneza. Ndio kila mtu awe na kitu kwa mfuko, si namna hiyo? Si ndio? Na mujipange. Muzikae hivi hivi. Lazima mkae chonjo pia. Wewe, yani unafikiri kazi inaweza kukutafuta mpaka kwako? Si lazima utoke uende ama lazima utoke nyumbani bwana.